Facebook umeenda kisi, but there are two things nataka ni kuonyeshe ujue, so that ukue very careful about them. Number one ni about Embarambamba mwenye memu invite kwa show yenu. Number two ni watu wa boda boda wa kisi. Let us start with the number one. And before, by the way, we start, let me take this moment and thank you guys for always watching our videos, for subscribing to our channel, for liking and sharing our video. Please do the same to this video, like and share it with your friends and family. You've been so amazing and we thank you so much for your support. Yeah, so Team Baby, Team Oga Obina, Team Mama County, Leo Tuko Kisi, Tuko na show pale Choma Choma. Choma Choma Lounge, kutoka 3 hapo, tutakuwa na show. But now there is an issue about one of the artists wenye Oga Obina li invite, and this one guy called Embarambamba. You guys mnaona Embarambamba of late amekuwa mtu mwingine, amekuwa controversial in different ways, not even of late. He has been mtu mwingine controversial. And leave alone his songs, we know that initially alikuwa naimba songs zingine zilikuwa zinaleta aibu, zingine zilikuwa zina zilikuwa watu hawakuzikubali because of the messaging inside those songs. But at least alichange, akaanza kuimba songs ziko na adabu, songs zina abudu Mungu. And contrary to vile vitu zilikuwa zikimfanyikia, songs zake zilikuwa zinakuwa banned because of the content. But siku hizi alichange, alianza kutengeneza songs mzuri mzuri. So, but I still have an issue with Embarambamba, because today atakuwa one of the guests artists wenye wataperform kwa show leo jioni pale Choma Choma Lounge. The my main concern with Embarambamba is this one. We know this guy vile huwa na perform. Embarambamba ni mtu anakimbia kutoka this point to this point. Embarambamba ni mtu mwenye anarukaruka. And Macu, we know very well that his show itafanyika rooftop pale Choma Lounge, Choma Choma Lounge. The show itakuwa rooftop. So imagine tuko rooftop, show inaendelea, alafu ikifika time ya Embarambamba aanze kuperform ile ya kurukaruka, up and down, left and right, center and back. Then it happens that ujama aruke mpaka toke rooftop aanguke chini. That one will be a tragedy. So you guys, Team Oga Obina, Team Baby, Team Mama County, talk to Embarambamba. Talk to Embarambamba, ajue vile atabehave hiyo time ikifika. Najua ta perform, but as he perform yenye italeta accident. Let him try to tame himself. As he perform ile yenye italeta ajali, tuko rooftop, na as he ruke mpaka toke rooftop anguke chini outside outside the venue. So you guys talk to him, be ambia mabaunza wamwatch, and wakuwe very careful. Ni mtu mwenye anaweza ponyoka hata apotele mabonza, msitukie Embarambamba ameruka, ameanguka chini. So be very cautious na Embarambamba. Otherwise, we know he's a good artist. We know he's a good musician from Kisi. And I believe that issue yetu leo itakuwa willow willow, itakuwa fine. The second issue is about watu wa boda boda wa Kisi. And by the way, demo wa Facebook na Oga Obina, watu wa Kisi wanawapenda so much. I have been there and I have confirmed that those guys love you so much. They love you as individuals and also they love you as a team. So today vile mtakuwa mkiingia Kisi, I hope vile tulifanya Narok, you will be on top of your Benz and your cars. Those guys boda, watu wa boda boda wa Kisi watawafuata, watawa escort hapo hadi mfike Choma Choma Lounge. So
at that moment yenye mtakuwa escorted, ndio nataka you guys mkue very careful, because watu wa boda boda wa Kisi si watu wa boda boda wa kawaida wenye tumewazoea elsewhere. Alright? Those guys, they are very supportive. Ni wale watu wanasikizana wako united like this. And they'll show you the support, they show you the love, and they'll be with you. I believe hata tutakuwa nao kwa show ikifika jioni. So the main issue is, demo wa Facebook, be careful with this boda boda guys wa Kisi. You see kama wale tumewazoea elsewhere. These guys wataku support, yes, wataku escort, but ukiwa pale juu ya gari, wanaweza kukunyanyua kutoka kwa gari wakubebe na pikipiki. Yeah? Wanaweza kukunyanyua utoe kwa gari wakubebe kwa pikipiki, because of the much love that they have for you, for the support and for everything else, and for the good gesture that they will like to show you. So we uone vile utafanya. Kama utapanda boda boda yao, well and good. Kama utawawevia kwa gari, well and good. But be very careful, wasikubebe, wasikunyanyue kutoka kwa gari, kutoka kwa baby. Eh? Wasikunyanyue kutoka kwa baby, wakuweke kwa pikipiki. Usitukie mmefika daraja mbili market yetu mnaenda hapa Choma Choma Lounge. So guys, be very careful. Already niko Kisi, and by the way, I'm telling you this because of my previous experience. There's a time nilienda Kisi na roadshow, lorry roadshow. Then katikati ya Kisi, something strange very happened. In the lorry tulikuwa na some female dancers, tulikuwa na ma DJ na sisi wanaume wa promotion. So what happened? Tulifika and those guys showed us massive love. Waka kuwa ndani ya mbele ya lori, lori siweze kusonga. Then they really wakajaza hapo chini ya lori, and some of them wakapanda podium until we got confused who is who. So those guys are very supportive, but be very careful with them. Apart from that, I think show ya leo itakuwa moto sana, because we have amazing artists wenye wanakuja kusherekea kuperform kwa show ya leo. One of them is Jua Kali, and we all know Jua Kali ni nani. Jua Kali is one guy mwenye akiamua kuperform, he gives his all. And apart from him, we have some other guys from Kisi, akina Babu G, akina different artists. So, sijui kama ule mwenye wa ule wa Bakora atakuja, I don't know. But I believe the show today will be fine. Thank you guys for watching this channel. Like, share and subscribe to our channel. See you in Kisi.